Mtazamaji, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba Gen Z activist Morara Kebaso amekamatwa na maofisa wa usalama na kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Lang'ata pale jijini Nairobi, na amekamatwa kuhusiana na yale mambo ambayo yalifanyika pale Bomas House of Kenya, siku ambayo wananchi walikuwa wanashirikishwa waweze kutoa maoni yao kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na vile ambavyo tuliona siku hiyo, mtazamaji wangu, ni kwamba wakati Morara Kebaso aliingia pale, ndio alianza kufukuzwa akirushiwa viti na hatimaye kutolewa nje ya Bomas House of Kenya. Maofisa wa usalama hawajakuwa wakimfuatilia kuhusiana na yale mambo alitendeka pale, lakini siku ya leo inaonekana maofisa wa usalama ndio wameweza kumfikia ili akaelezee yale mambo ambayo yalitendeka pale. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, Morara Kebaso pale ndio ameweza kutweet kuhusiana na kukamatwa kwake siku ya leo kuhusiana na yale mambo ambayo yalitendeka pale Bomas House of Kenya. Na kupitia pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Morara Kebaso ametweet na kusema kwamba I have been arrested over what happened at Bomas. Can you imagine? Does it even make sense? Jamani, what is this now? Ni nini hii? Mtazamaji, ukiangalia vizuri yale matukio ambayo yalitendeka pale Bomas House of Kenya, sidhani kama Morara Kebaso ndiye ako na makosa, kwa sababu kuna goons ambao ndio alianza kumvamia kwa kumrushia viti na kumfurusha pale ndani. Na sioni kama kuna kundi lolote ambalo linahusika na Morara Kebaso ambalo liliweza kujibu yale mashambulizi ambayo yalikuwa yanasababishwa na wale goons. Kilichotokea, Morara Kebaso yeye na wenzake walijiondoa pale na wakaachana na ile function ya kutoa maoni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua ikiendelea. Na hata kipindi kile Morara Kebaso aliweza kuumizwa na akakimbizwa hospitalini. Na sasa sijui ni kwa nini, mtazamaji wangu, tena Morara Kebaso amekuja kukamatwa tena. Ambao wanastahili kukamatwa ni wale watu ambao walizua fujo pale. Kulikuwa na wabunge pale ndani, kulikuwa na viongozi wa kisiasa, na hili hali walikuwa wanatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa serikali imenyosha kidole cha lawama kwa Morara Kebaso. Mimi sijui ni kwa nini, mtazamaji, kwa sababu Morara Kebaso ni Mkenya kama wale wengine na ako na uhuru wa kuingia pale na kutoa maoni yake. Lakini wakati alifika pale, mtazamaji wangu, hata hakupewa nafasi ya kutulia, alifurushwa, akarushiwa viti, akaumizwa, na hili hali wale watu ambao walifanya hicho kitendo, mtazamaji wangu, bado hawajachukuliwa hatua. Na sasa hivi vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, kwenye mitandao ya kijamii kila mahali wana tweet Free Morara Kebaso. Na kumbuka, mtazamaji wangu, kipindi kile kingine ambapo Morara Kebaso alikuwa amekamatwa, vijana wa Gen Z walijitokeza pale police station wakiandamana wakitaka Morara Kebaso aachiliwe ama waendelee na maandamano. Na pia vijana wa Gen Z walikuwa wanamfuata usiku na mchana kuona mahali ambapo Morara Kebaso anapelekwa na wale maofisa wa DCI ambao walikuwa wamemkamata kipindi kile. Na sasa hili jambo linaonekana limekuja kujirudia siku ya leo, ambapo pia Rigathi Gachagua atakuwa anafanywa impeachment pale kwenye bunge la kitaifa. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, kwa sasa hivi Morara Kebaso yuko kizuizini pale police station Lang'ata jijini Nairobi. Na kabla ya kukamatwa kwake Morara Kebaso, pia kuna ujumbe mwingine ambao alikuwa ameutweet pale kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikiabduct wa Kenya, imekuwa tu ikiarrest wa Kenya kwa njia ambazo zisizo eleweka, na saa zingine wanakuwa abducted cha lazima, wanapotea. Na inaonekana ni mambo kama haya ambayo Morara Kebaso ambaye amekuwa akizungumza kinyume na serikali ya Kenya Kwanza yanachangia kukamatwa kwake mara kwa mara. Lakini ujumbe kutoka kwa Morara Kebaso ni kwamba yeye hatikishiki na hatapigania haki za Wakenya mpaka dakika ya mwisho. Na hapo awali alikuwa ametweet na kusema kwamba the freedom of speech that we enjoy is not a gift from the government, it is a right. The gangland style abduction of Cornelius Rono shows how much government hates the truth. But let me assure them one thing, tutaongea ukweli without fear. Kenya ni nyumbani, you will not be in government forever. Hashtag free Kiprono. Hapo awali, mtazamaji wangu, pia kuna Mkenya mwingine ambaye anajulikana kama Kiprono ambaye alikuwa amekamatwa ama alikuwa abducted na maofisa wa usalama. Na wakati Morara Kebaso naye alizungumzia ile swala la abduction ya Cornelius Rono, pia naye akakujiwa
na wale maofisa wa usalama wakimwekelea makosa ya yale mambo ambayo yalitendeka pale Bomas House of Kenya, wakati wa Kenya walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, mambo ya abduction hapa nchini Kenya yamekuwa ni kama mambo ya kawaida. Sio Morara Kebaso peke yake ambaye amekuwa kikamatwa. Tumekuwa tukishuhudia abductions za watu ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza, na saa zingine hata vijana wa Gen Z ambao wanaonekana wanapasa sauti kutetea wenzao ndio wamekuwa wakikamatwa sana. Wiki mbili zilizopita, mtazamaji wangu, kuna vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamekamatwa na wakakaa chini ya maofisa wa usalama zaidi ya mwezi moja ndiposa wakakuja kuachiliwa. Na sasa hivi pia, mtazamaji wangu, tunapoongea kuna yule MCA kutoka kule Wajiri amepotea na tunaelekea mwezi moja na hajawahi kupatikana. Ile hali serikali imebaki kimya, familia yao imekuwa ikimtafuta mwenzao hapatikani, na hakuna juhudi zozote ambazo zinafanywa na serikali ili kutambua yule ambaye alikuwa abducted hako wapi. Na ni mambo kama hayo ambayo Morara anasema ya kwamba siku moja lazima yataisha, watazidi kupigana na kutetea haki za Wakenya waache kukua abducted kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na William Samoei tu, mtazamaji wangu, ujue ya kwamba ni muongo. Wakati aliingia kwenye serikali aliwaambia Wakenya there shall be no extrajudicial killings in his government. Lakini yale mambo ambayo tunashuhudia sasa hivi ni kinyume na matamshi ya William Samoei Ruto. Na hapo jana naibu wa rais mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye alipinga mambo ya extrajudicial killings kwa serikali ya Kenya Kwanza, na alisema kwamba yeye hawezi akasupport jambo kama hilo. Hasupport vile ambavyo serikali inafanya abductions kwa wananchi. Yaani Rigathi Gachagua anatofautiana na maneno ya William Samoei Ruto kuhusiana na zile abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ni Wakenya wengi sasa hivi ambao wamekuwa abducted, wamepotea, wameuliwa, haswa kile kipindi ambacho vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga serikali ya William Samoei Ruto na pia kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2022. Ni kipindi kile, mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia mauaji mengi ya vijana wa Gen Z, abductions za vijana wa Gen Z under the watch of Ruto's government. Ilhali yeye mwenyewe alisema ya kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kitakuja kutendeka. Na sasa hivi Wakenya wamepoteza imani kabisa na hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu William Samoei tu anafanya kinyume na maneno yake. Na ndio manake hata kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, msimamo wa vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba waende wote wawili. Kufa dereva, kufa makanga. Hao wataki wakiwa wote wawili, kwa sababu kama kuna jambo libaya Rigathi Gachagua amefanya, William Samoei tu ndio amefanya zaidi. Tukirudi kwa mambo ya Morara Kebaso, mtazamaji wangu, nitakuwa narudi na mengi ya kukuelezea kuhusiana na hii abduction ya Morara Kebaso na vile ambavyo wananchi wanazungumza kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua vile vile. Nitakomea hapo, mtazamaji, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapote.